nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi tunafuata sheria. Sisi ni nchi ya amani. Na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote na tumewaambia. Ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Amana magani? Sindio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anapembelezwa? Bana. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wakwende. Sijui kama tumeelewana jameni. Neguo? Neturaigwithania? Tunakubaliana? Hiyo ndio barabara? Sikila mtu afanya biashara jameni. Sisi tungangane, tutafutie hawa vijana ajira, tupange biashara, tupange uchumi, Kenya iende mbele. Mambo ya vita, no. Haya, mimi nimemaliza na story yangu. Sasa, simunajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia. Hii kazi mulinipatia. Mimunajua mtu anaitwa Rikiji.